acha njaga kaelekea cha njaga kajenga nyumba kaka mimba za utotoni tafadhali lo tazama sijenge donda koni maisha yakasimama mzee ujana umemka dhuluma ya mali kwa tamaa kuwa mtu kishuja dhuluma ya mali kwa tamaa hawa paka wangu chanjaga kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga kajenga nyumba kaka mwanangu mwana siti vijino kama chikichi vya kujengea vikuta na vilango vya kupita au kwa paka ya muda lakini shehe naweza nikaja saa 12 kabla kuku hajakunya hapo. Wewe hata kuja saa 11 alfajiri utakuwa macho sasa. Sasa wewe kinakuumaje kichwa? Huyo Meshack kama angekuwa anakupenda kweli, si angetoka angekuja hapa kukuletea hapo. Meshack, mimi muda wote kuanzia sasa naolewa. Eh? Sheni mnakuja na cheti cha hospitali. Sasa wale wenu uje naye awe ana cheti cha hospitali. Mtajijua mimi nani. Sawa. Ah, kwenda nani mkabadilisha kwa. Wow. Najua hamna siku ambayo nimefurahi kama leo. Leo nimefurahi sana kwa sababu nimekuja sehemu nzuri kama hii hapa. Afu nimekuja na mtu mkali kama na siku nyingine sasa. Sio hapa tu. Nataka nikupeleke hadi kule, tunakufanya mazoezi kule. Kote kwa nataka upaone alafu unafurahi yani kila siku. Yaani wewe kama hivyo ukitoka tu nyumbani, unakuja tunakuwa tunatembea kama hivyo. Kwa hiyo huko ndo mnakuja kufanya mazoezi? Eh, yani huko ndo sehemu ya mazoezi. Kama leo ndo nimekuja peke yangu kwa sababu nimekuja na wewe. Ila angekuwa Abdul, basi ungekuja wote. Ah, yani bana furahisha sasa. Yani mimi sijategemea kama tutakuja sehemu kama hii. Unaona? Kwa sababu kwa mazingira yametulia. Hai mazoezi ndio maana nataka kama kila siku nisiwe naenda madrasa. Ninakuja huko tu. Kwa sababu yani pametulia, yani da. Sasa madrasa unaenda lakini mara moja moja ila mara nyingi sasa natakuwa tuje huku nini tunatembea tembea tunafanya mambo yetu tuna balizi nini alafu mambo mengine yanaendelea. Sasa kama vile mawimbi yale yani ndo na fly yani. Alafu nimekupungia nyimbo moja. Inapigwa
Nilishakana kutafakali pa kusema pendo wangu maidali. Ukanifanya misili silali ningekuwa na mali kuonga japo gali. Nimeingia mzima mzima kwa pendo lako, kwa pendo lako. Sina mwingine mama, uko peke yako. Nimeingia mzima mzima kwa pendo lako, kwa pendo lako. Sina mwingine mama, uko peke yako. Nimeingia mzima mzima. Msubiri kwanza. Nini sasa? Asa, mbona unaimba tutaumiza tamati? Asa, ndio ninavyotakiwa. Hivyo ndo unatengeneza vizuri, ndo maana kila siku unafanya mazoezi. Ndo mwezi atamaki. Alafu nyingine anakuambia, basi njo, njo, wendo wangu dali. Usilifanye pendo likawa msumali, njo, njo, uzuri wa bahali, nakupenda. Unaona? Unafurahi sana nikiona wewe. Hiyo nyimbo umetungia au umetunga mwenyewe? Asa nyimbo naimba mimi, nani amtungie? Nimetunga mwenyewe na mimi ndo ninaimba. Ah, nzuri. Mazoezi ya unajua sehemu kama hizi. Ila hapa sehemu mimi nilokaa yeye najisikia furaha sana sisi. Yaani sijategemea. Acheka makule madao madao yale. Furaha sana. Kwa mama yako na kilichotuleta leo hapa, kwanza tunashukuru mwanetu, tunashukuru sana kwa wewe kupata mchumba, kwa sababu kwa wasichana wa sasa jambo hilo ni mtihani mkubwa sana. Tunamshukuru Mungu, na tunachokufanya hapa leo ni kukuandalia safari yako kwa mume, ili wewe ukaishi salama salimu yako. Sawa mwanetu, kitu cha kwanza ambacho nakuomba kwa mwanangu, tanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo. Mwenyezi Mungu ndo anaongoza, anasimamia kila jambo. Kwa hiyo nakuomba sasa, unakuja katika mazingira ya dini, basi uendelee kushika dini yako na uendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo. Si ndivyo? Thank you.
Na mimi sasa naongezea. Sisi Waislamu. Kwanza tunaagizwa unadhifu. Sawa Emma? Kama ulivyokuwa nadhifu hapa basi ukifika huko kwa nadhifu vile vile. Unadhifu wako wewe mwenyewe na unadhifu wa mume wako. Sio unafika huko tena basi wewe ukiamka asubuhi nyumba ya watu ndio umeiacha chafu. Ukiamka asubuhi hujui hata mume wako amevaa nini. Hujui mume wako anatokaje. Eh mwanetu, usiende Mazisa kwamba unaniita. Ndio nimekuja kukusikiliza unasemaje? Nauma sana mdogo wangu. Kwani mimi sijui kama unauma. Uuma unajulikana kwamba wewe unauma. Ndio ulichoniitia kwa naye kuja kuniambia kwamba wewe unauma. Mdogo wangu. Hizo juhudi unazozionyesha katika biashara. Leti ningekuwa nazionyesha katika kunihudumia mimi. Kama kupona, hata kama nisingepona, lakini nafuu ningepata. Kwa hivi sasa hivi, si ndio? Ina maana vyote hivi ninavyohangaika ni bure, si ndio? Ili sisi binadamu kwanza tukuje. Yaani mimi najua. Usio unatoa mimi najizidi kukuangalia, lakini bado tunakuwa mimi sina chakula kwa kulia. Niambie bwana ulichonitia, na mimi na mambo mengi sina kufanya ugonjwa. Mdogo wangu, unafanya sio vizuri kwa mimi. Nauma mdogo wangu, sijua na huduma yako fanyia bwana. Wewe kama una rafiki mbili mimi nakuza. Kupeleka wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kupata adhabu.
zinaa ina matatizo kwa kusababisha wewe maradhi makubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba azina yanqusu al-umra, zina inapunguza umri. Inapunguza umri zina. Inapunguza umri kwa sababu ya mambo wewe utakayopata ndani ya zina. Zina inasababisha wewe maradhi kama ya ukimwi au kaswende au gonoria na wahanuma jana na mengineyo zaidi ya hayo kwa sababu ya madhara ya zina. Kama wewe sio mzinifu uwezo kuupata ukimwi ila kama Allah amekupangia upate kwa njia yoyote nyingine utopata, lakini kama wewe si mzinifu upata maamrisho ya Mwenyezi Mungu basi uwezo kuupata ukimwi wala upata kaswende wala upata gonoria kwa sababu umekutana na nini, na zina. Umeingia wala tatarabu zina innahu kana fahishata wa sa'a sabila. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatuambia kwamba zina yu'ridu al-fatra, zina inapunguza umri, inaridhisha ufakiri, inaleta umasikini. Hata uwe na mamilioni ya shilingi, lakini kama kazi yako wewe leo na Mwajuma, kesho na Zainabu, kesho kutwa na Amina, basi zina inapunguza. Hata kwa wanawake pia walio na fedha wapo wanaofanya zina kwa kuwatongoza wanaume. Kwa hiyo kama una fedha wewe ukiwa kazi yako ni hiyo, fedha zako zinakuwa zinapotea, zinakuwa tu hauingizi, bali wewe kazi yako kutoa. Kwa Mwenyezi Mungu alipokataza hizi zina, ina manufaa makubwa sana kwa sisi, na unapoifanya zina ina madhara makubwa sana kwa sisi. Kwa hiyo wanafunzi wangu, ninachohusia na kuhusia nafsi yangu, muombeeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya maamrisho yake na makatazo yake. Allah anatuambia katika Qur'an, wala taqrabal fawahish ma dhahara minha wa ma batan, msikurubie uchafu ulio wazi na uliojificha. Uchafu ulio wazi unafahamika, machafu ni mengi sana, lakini chafu moja ndio unazungumzia leo ni chafu la zina. Utakapokuwa mzinifu wewe una thamani pia katika jamii. Utakapokuwa mzinifu wewe una uso wako umeondolewa haya, yani aibu itakuwa kwako imeondolewa. Utakapokuwa mzinifu wewe utatembea uchi tu ili watu waweze kukutikana wewe katika maumbile yako. Kwa hiyo zina ni jambo ambalo linakuondoa wewe thamani kama mtoto wa kike, kama mtoto wa Kiislamu. Zina haina thamani, bali zina ina hasara kwako. Leo ni wanawake wangapi mnaowaona dada zenu na wengine kwa wakubwa ni makamu ya mama zetu, lakini wanatembea uchi kwa sababu kutafuta nini? Kutafuta umwa ya haramu kupitia njia ya zina. Wengine wanajiuza, wengine wanajidhalilisha miili yao kwa sababu kufanyaje? Kutafuta riziki kupitia njia ya haramu ambayo ni zina. Kwa hiyo hili jambo kwanza la kutembea ili ukivaa mavazi ya stara, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha kwamba watu wavae mavazi ya kujistiri, ya kujifunika majilbabu, ni kwa sababu ya kuondoa fikira mbaya kwa wale wanaume walio na maganadhisi. Wanadamu wameungwa na maganadhisi katika akili yake. Yatakukua yamemgonga tu ukimwona mtu fulani, na Mwenyezi Mungu amejalia matume mengine yakiona mkono wa mwanamke tutari washa tafsiri mpaka vilivyo ndani. Kwa anapovaa mavazi yoyo ya kujistiri, ya kuvaa mavazi yako ya hijabu na nikabu yako ya Kiislamu, mtu mwingine yote aweza akakuona maumbile yako na akaweza kuvutiwa. Utajisiri kwa nyumbani na Mwenyezi Mungu atakuletea mtu ambaye ni sahihi kwako kuja kukuoa, kwa sababu umejistiri kwa kumwogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sala hili limeangamiza watu wengi sana. Leo ni mamilioni ya wangapi wamekufa kwa sababu ya zina. Wengine wamekodisha magari kuenda picnic kwa sababu na kupanga uzinifu. Mwenyezi Mungu akalipia gari la mauti, gari ikaanguka wakafa na wengine wakaungua. Wengine wamedhalilika, wamefumaniwa na wake za watu na waume za watu. Kwa sababu ya nini? Ya zina. Ingekuwa uko nyumbani wewe, umetoka kwa madrasa, umesoma vizuri, ukasoma hadithi za Mtume na Qur'an tukufu ya Mwenyezi Mungu, ukaelewa madhara ya zina, ungekwenda nyumbani kwa kufanya ibada yako na ukaweza kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi sana kuweza kumwogopa Mwenyezi Mungu, ittaqillaha haythu ma kunta. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie na mwenye elimu muweze kufikiria na kuwafanyia kazi ya kutambiana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa nini huko madrasa? Na masomo unanihusu mimi mwalimu wangu, ustadhi angesemaje?
Wanafunzi wengine wote tokeni mwanisiti baki muda madrasa. Somo lina kuhusu wewe. Ukiona hivyo somo la tuhusu wote. Maana inawezekana niambie somo na nusumi mimi vipi? Sikiliza nikwambie mwanisiti. Ile mada inakusoe ma la atakalumzina. Usikaribie zina. Kwa sababu wewe mwanisiti hapo ulipo unajihusisha na masuala ya wanaume. Haifai. Naona nifuatilia sana Aziza, si ndio? Maana wewe jirani wetu unaona umekuwa chanzo kikubwa cha mimi kunifuatilia mwanisiti mwanisiti tunajua sana. Sikiliza mwanisiti nikwambie. Mimi kukwambia wewe sio kosa. Na mimi sina shida ya wanaume, sawa? Wala sihitaji ila mimi nakuelimisha ile somo linakushua ndio maana ustadhi katoa maalum kwa ajili yako wewe na ulifuatilie wache hivi wewe wameshindwa kunielimisha wazazi wangu utaniweza wewe utanielimisha wewe wazazi wangu wenyewe tu wamenisha mkono juu ndio tena siku nyingine ukiwa una wazazi wengine tena siku nyingine tukiwa tunatoka mada tunaomba usinisimamishe pita hasi mimi nipite chani ukome kunifuatilia hey sa hata kama ukikasirika lazima mimi nitakwambia na wache eh wacha na kwa tumepumzika tu. Ah, yani mmeacha kufanya kazi kule, mnakuja kulala huko au sio? Eh? Hivi ni watoto mna nini? Hamna fundi tulichoka sana ndo maana tukaja kujipumzisha. Kwa nini kila siku ndio unapiga kelele, kila siku unapiga kelele? Alafu umesikia? Mimi nishaambia huyu. Mara ya kwanza hapa baba yenu amekuja hapa ameomba msamaha sana hapa nikawasamee. Sawa? Sasa hivi mnakuja kulala huku, mnaacha kazi kule mnakuja kulala huko au sio? Mimi siwataki ofisini kwangu hapa. Lakini fundi kazi tumeshafanya. Ah. Sasa nyinyi mnanifundisha mimi kazi au sio? Au mmeshakuwa mafundi? Sasa mimi naambia hivi. Hii tulipo hii sikubali. Lazima mrudi nyumbani kwenu. Naendeni kwa baba yenu. Kama kulala mkala kwa baba yenu. Utaniharibia ofisi yangu. Siwataki tena hapa. Nasemaje? Hapa sasa hivi mkavue nguo hizo. Kaeke ndani. Sina msamaha na mtu. Sina msamaha. Na nini tena? Sawa. Sitaki mnalibie kazi zangu. Sasa nataka mwende mkabadilishe nguo. Kwenda kujipalikwa na siwataki. Nadhani mmenielewa. Sihitaji msamaha wowote. Nendeni mkavue nguo zangu nakwambieni. Nani leo? Bora kuelewani au sio kwaje?
Kila siku unafanya kazi ya kelele tu kila siku. Kila siku kupembelezana bembelezana bwana. Eh? Kwa nini kila siku unabembelezana? Yaani mimi kila siku naacha kufanya kazi za watu huko, nifanye kazi za kupiga kelele na watu wapi? Eh? Kwa nini imekuwa hivyo? Yaani kufanya msaada sasa imekuwa tatizo. Watu wenyewe wanapokea bure. Alafu na Tafadhali lo tazama sijenge donda koni maisha yakasimama mzee ujana umemka dhuluma ya mali kwa tamaa kuua mtu kishujaa dhuluma ya mali kwa tamaa hawa pagawan hawa pagawan kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga nyumba kaka mwanangu mwana siti vijino kama chikichi vya kujengea vikuta na vilango vya kupita pau kwa paka wanga la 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 pau kwa paka wanga la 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 kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga kajenga nyumba kaka Mantingo Entertainment.